Yani nyewe wanaume ndio mtakiwa hapa duniani. Yani uwezi kunitoa kote kule kunileta hapa ukuje kunielezea ujinga kama huu. Barabarani niuze sura na kwako pia nije niuze sura. Eh? Hivyo wewe kumbe ni mwanaume suruali eh? Au wewe mgonjwa? Na ukiwa mnakuja mjini wewe mwa mnauliza kwanza. Mwa mnawatafuta wenyeji wa majiji kama sisi. Sio mnakuja kuja tu. Wewe mshenzi sana. Ndana yote anatoka. Yanatoka wapi kwa? Tumekubaliana kule tumekubaliana. Kwani umeona mimi mpango? Sasa dada. Kwani kipi ambacho labda nimekwenda tofauti nimekwambia tangu kule na kama ni pesa yako nimeshakupatia. Ni wanaume ndio msiotakiwa. Mnaita wanawake usiku mzima mnawachezesha karata. Huna hata haya na mindevu yako kasi liwani. Kwanza umenizalilisha sana. Toka nianze hii kazi, toka nianze kudanga. Mimi sije kukutana na mwanaume kama wewe. Hebu niangalie. He? Niangalie wenzio wananililia. Ningekuwa kule, ningebaki kule. Pengine ningekuwa nishapata ninachokitaka. Pumbavu zako muone. Mwanajizaya. Mbona unakosa heshima? Sisi nimeshakupatia kama ni pesa. Au unahitaji nini kingine? Nimekupatia pesa tumeelewana tangu kule tumekuja tuzungumze. Ninachokitaka unielewe. Na utakufa. Shenzi zako. Wone nani? Baki mpeke yako wale na mito yako kani.